ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الجلال والإكرام، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير الأنام وعلى آله وصحبه الكرام. Amma baad, tuko katika na silsila yetu ya kueleza al-umuru allati yajibu wa yanbaghi lana an natakhalla anha, mambo yanayolazimika na kuwajibika, yanatakiwa tujiepushe na mambo kama hayo. Ndio tukasema atakhalliyat anil radhail. Kabla ya kuangalia takhalliyat, kabla ya kuangalia mambo ya kujipamba nayo, mambo mazuri, tuangalie mambo mabaya, tuepuke na tukae mbali na mambo mabaya kama hayo. Na leo tueleza katika jambo baya ni asukhuria tu, kufanya maskhara, kufanya shere, kudhihaki, kumdhahiki mwenzako, kumcheka, kumkejeli, kumdharau, ni makosa katika makosa ya moyo, na ni katika amradhul qalbi, na ni katika mlango wa sehemu katika sehemu ya kibri, kule kudharau na kule kukejeli. Na katika nyasia na adabu tuliofundishwa katika Qurani Al-Karim, katika Suratul Hujurat, katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanawake zake waliambiwa Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu la yaskharu qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisa'in asa an yakunna khayran minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqabi bisa al ismu al fusuq ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humu zalimun. Katika mambo waliokatazwa walioamini, kama ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la yaskharu qaumun min qaumin, asifanye maskhara, asifanye kejeli, asifanye istihzai, asiyadhihiki watu, min qaumin, kwa kejeli na kuwadhihiki na kuwafanya istihzai wengine wenzao. Yaskharu qaumun min qaumi, qaumi wasifanye maskhara watu, sakhira minhu. Wala nisaa'un min nisa'in, wala wanawake wasiwafanye maskhara wanawake wengine. Humjui ule unamfanya maskhara na istihzai na kumkejeli na kumdhihiki, asa an yakunu khairan minhum, huwa ni bora kuliko wao. Na wale wanawake
kadhalika akifanya maskhara na kejeli na stihzai na dharau wanawake wenzao, hawajui asa an yakunna khairan, asa an yakunna khairan minhunna, wao wale ni bora kuliko wao. Sasa Mwenyezi Mungu amegawanya zile daraja, na Mwenyezi Mungu amegawanya zile tabakati, na Mwenyezi Mungu amegawanyia watu maisha yao na mili yao na afya zao na pato lao na nguvu zao na akili zao. Mungu amegawanya kila kitu. Kwa hivyo usio wewe ni mrefu ukamkejeli mfupi, usio wewe ni mzima na afya yako ukamkejeli mtu mgonjwa au mtu kiwete au mtu ambaye kwamba ana kasoro Mungu amempa. Wala usio wewe waswali, wafunga, wasoma Qur'ani, umeshika ibada, ukamkejeli mtu mwenye kuasi, mwenye kuzini, kulewa, kuiba na mengineo. Usiwe na namna hiyo. Wala usiwe una nguvu ukamkejeli mtu ambaye kwamba hana nguvu, mtu mnyonge, mtu dhaifu. Wenyewe wakwambia mnyonge msonge, alqawiyu yakulu dhaif, mwenye nguvu amle mnyonge, au papa mkubwa ameze papa mdogo. Isiwe namna hiyo. Uislamu unakataza kabisa tabia hizo, na kuna wakai ambao kwamba zilipitika hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa bwana mmoja kitwa Thabit ibn Qais ibn Shammas, alikuwa kiswali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku hiyo alfajiri akachelewa, akakosa raka moja. Baada ya swala karibu wanamkurubia Mtume wao. Mtume anauliza mwenye ndoto, akisikia anauliza mashairi na mambo mengine. Ule akajisukuma mbele ya Mtume akanambia, tupeni nafasi, mpeni nafasi. Watu wakampa nafasi. Ilipofika karibu, mtu mmoja amemziba ndio amkurubie Mtume, akamwambia nipe nafasi. Akamwambia madamu ushapata mahali pa kukaa, kaa hapo hapo. Ule akakasirika, akamwambia wewe hujui kwa kuwa mama yako ni fulani? Baada kumuuliza akamwambia hujui kama wewe mama yako ni fulani? Ule hakumjibu kitu, lakini akaona vibaya sana, akaona haya. Ndio kashuka hii, alladhina amanu askharu qaumun min qaumin asa yakunu khayran minhum. Sasa kama amwaibisha kwa baba mamake, sababu nasaba zinaenda kwa baba, lakini Waarabu wakitaka kuaibishana kupita njia ya mama. Ndio hata kati mmoja yuko sasa na Abu Dharr na Saidina Bilal, paka Abu Dharr akakasirika, akamtukana Saidina Bilal, akamwambia ibn Saudai, mtoto wa kutokana mama mweusi. Habari zikafika kwa Mtume. Mtume sallallahu akamuita Abu Dharr na akamrukia, akawa mkali. Mtume akakasirika, akamwambia aayaratahu bi ummi, wamwaibisha wewe kupitia mama yake? Innaka mruun fika jahiliya, wewe ni mtu na mambo ya kijahili, una mambo ya kizamani ya kuwa wewe ni kabaila mtukufu, huyu katika makabila duni, huyu ni muhabasha, wewe katika watu weupe, huyu katika watu weusi. Hakuna katika Uislamu mambo hayo. Badhari akaomba msamaha kwa Saidina Bilal, na kwa wengine wakadharau wale watu maskini wa muhajirina, kina Suhaib, Saidina Bilal, Saidina Amir bin Fuhair, kina Khabbab. Na hata Mtume alipomwoa Saidina Safia bintu Huyay, ndio kwamba wala nisao min nisa'i asa yakunna khayran minhunna. Alipomwoa Safia binti Huyay ibn Akhtab, basi aliporudi Saidina Aisha alikasirika,
Akamwambia, wewe umetutilia Yahudi ndani ya Myahudi, umechukua Yahudi wa Khaibar atutilia hapa. Ule akalia sana, akaenda kwa Mtume sana, akamwambia niita mimi ni Myahudi. Na Mtume akamsikia sana Aisha akimuita Myahudi. Mtume akacheka, akamwambia Safia binti Huyai, kamwambie Sayyidina Aisha, na kila anakukugusa wewe mwambie kwa kuwa mimi babangu ni mtumi Harun, Nabii Allah Harun, na ami yangu ni Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam, na mume wangu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika wake zake, katika nyinyi wake za mtume wengine mliobakia, nani ambaye kwa babake ni mtumi na ami yake ni mtumi? Sio kwa mimi tu. Mtume akampa jawabu la kwenda kuwanyamazisha, akawaambia, na akatimia sana. Aisha alimwambia Mtume, ya kutosha wewe kwa Safia kadhaa, hasbuka min Safia kadhaa, kupendelea. Manake sana Safia alikuwa ni mfupi. Mtume akamwambia, kad qulti kalimatan law muzijat bima'il bahri la mazajathu au la ghayarathu, umesema neno lao lingalitoa maji ya bahari na ni chumvi, ile chumvi ingalibadilika ikawa tamu. Umesema neno kubwa sana wewe, ile maji ya bahari ingalitoa harufu mbaya. Kumuita ni Sayyidatuna Safia ni mfupi. Kwa hivyo usimtolee mtu kasoro. Ukimtolea mtu kasoro, amtolea Mungu. Ikiwa mtu mwembamba, ule Mungu aliomba mwembamba ni Mungu. Ikiwa ni mtu ni mfupi, ule ufupi alipewa na Mungu. Ikiwa mtu ni mweusi, ule weusi amepewa na Mungu. Ikiwa mtu ni kifefe, ule ufefe amepewa na Mungu. Ikiwa ule mtu mburudoza, ule burudoza amepewa na Mungu. Ikiwa jitu njipana, ule upana amepewa na Mwenyezi Mungu. Ikiwa jitu ngoloko, ule ngoloko amepewa na Mungu. Na ikiwa mtu mbilikimo, ule mbilikimo amepewa na Mungu. Kwa hivyo si kazi yako. Na Mungu haangalii kimo cha mtu, wala haangalii rangi ya mtu, wala haangalii uzuri wa mtu, wala haangalii sura za mtu. Mwenyezi Mungu aangalia nyoyo za watu. Mwenyezi Mungu aangalia nia za watu. Mwenyezi Mungu aangalia matendo ya watu. Pale ule unayemdharau ni bora kwa Mwenyezi Mungu kuliko wewe. Na Mtume asema bihasbi mri min sharri an yahqira akhahu, yatosha mtu kuwa ni mbaya kwa mtu shari, mtu mkorofi, kumdharau ndugu yake, yatosha kuwa ni mtu mbaya. Wakati mmoja sina Abdullah ibn Mas'ud alipanda juu ya mti kama anavunja kipande cha mswaki, na sina Abdullah ibn Mas'ud alikuwa miundi yake imembamba, alikuwa ni mtu mfupi mwembamba. Basi wale maswahaba walimuona muundi wake wakamcheka. Angalia nyundi mbili za Ibn Mas'ud kama kijiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, nyundi mbili za Abdullah ibn Mas'ud mnazoziona nyinyi nyembamba, siku ya kiyama ni nzito katika mezani kuliko jabali la Uhud. Uzito si uzito wa mwili, wala si uzito wa kilo. Uzito ni uzito wa maana ya mtu, wa uchaji Mungu wake na nia zake na ibada zake. Ile ndio uzito wa mtu, sio uzito wa kwa mtu wa tu. Sasa siku ya kiyama ataletwa mtu mnene, amejaa, mzito, akiwa katika mezani hana uzito wote, hana uzito wote siku ya kiyama, bali ni mpesi, ashindwa na wale wapesi wembamba wafupi, kwa sababu yote ni uchaji Mungu ndio kitu kikubwa kinachoangaliwa. Leo tuache tabia ya kufanya istizai, kufanyanya shere, au mwangalie ustadhi yule na mastazi waliobakia hawa ndio masharifu waliobakia, hawa ndio mashaikh waliobakia, hawa ndio wanazuoni waliobakia. Wengine wakitumia lugha kama hizo ndio za istizai. Basi lugha kama hizo zisitumike, ni lugha za kutizana shere na ni lugha za kijahilia, na ni katika tabia za katika Qur'ani zimekatazwa, na ni katika alama yule mtu kuonekana katika roho yake anao kibri fulani, ana rifa fulani. Na Mwenyezi Mungu hakuumba watu tabaka moja. Mwenyezi Mungu ameumba watu tabaka mbalimbali. Nahnu qasamna, Mwenyezi Mungu anasema nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dhuhum ba'dhan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Mwenyezi Mungu maisha tumewaganyia katika uhai wa dunia, na wengine Mungu ameweka juu kuliko wengine.
kwa daraja, ili uweze kumtumikia huyu, uweze kumtumikia huyu, huyu amsaidie kwa hili. Wewe waweza kuwa uko juu, marfuun, uko juu ala fulani, kuliko mtu fulani kwa jambo fulani, lakini na yeye ana jambo lingine, yuko juu kuliko wewe. Waweza kuwa una mali wewe, lakini hukusoma. Waweza kuwa umesoma, lakini huna mali. Waweza kuwa una nguvu, lakini huna uwerevu. Unaweza kuwa ana uwerevu, lakini hana nguvu. Kwa hiyo Mungu, kila mtu amshinda mwenzake kwa lake. Wewe una jambo umshinda mwingine, na mwingine ana jambo akushinda wewe. Kwa hiyo watu hawako sawa, na watu wako sawa. Wewe umeshinda kwa hili na yeye umeshindwa kwa hili. Kwa hivyo usidharau mtu, na mtu bora na mtu mwema ni yule ambaye kwamba alikuwa bora kwa Mwenyezi Mungu, alikuwa mtukufu kwa Mwenyezi Mungu. Ya nasu inna ja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum indallahi atqakum. Mwenyezi Mungu ndio watu sisi tumejelea ni shu'uban wa qabaila, kondo, makabila, ujuane tu, lakini mtu bora mbele ya Mwenyezi Mungu, inna akramakum indallahi atqakum. Ndio utaona Uislamu ulimuinua Abu Dharr, ulimuinua Sayyidina Bilal, ulimuinua Salman al-Farisi, na Uislamu ulimlani na ukamwapiza Abu Lahabi, ilhali ni Mkureshi, ilhali ni ammi yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo usikuwe na dharau. Hata mtu ukimwona na mashia ni mlevi, basi usimkejeli, usimchezee, sababu ule Ibn Ayman alikuwa akija kwa Mtume na alikuwa ni amrafikia Mtume, na alikuwa akilewa, ilipokuwa pigwa mboko wengine akamchezea, wengine humteka. Mtu kama msimsaidie shetani, huyu ampenda Mungu na Mtume. Yule mwanamke aloambiwa amezini na mke wa watu, akabeba mimba, akapigwa mawe, watu wakamsema ndani ya Madina. Mtume kama msimseme huyu mwanamke, huyu ametubu tauba, leo kaganya ndani ya Madina, itaenea Madina yote. Kwa hivyo kila mtu angalie hatima yake itakwenda wapi. Wazima huwa wagonjwa, na wenye nguvu huwa dhaifu, na matajiri huwa maskini, na wabaya na wazuri huwa wabaya. Kwa hivyo dunia ni mzunguko, na dunia ni duari, yazunguka. Leo ni kwa huyu, kesho ni kwa mwingine. Muombe Mwenyezi Mungu tu al-afiyata wa salama. Nasallallahu al-afiyata wa salama wal muafata min al-akhlaq al-madhmuma. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.